What's up, guys? Welcome and welcome back to SK Chronicles. In case you're new here, guys, please subscribe. Please. In 1, 2, 3, please subscribe. Thank you. All right, guys, until this point, I know you already know that I am a very big fan of Demwa Facebook. Until this point, if you don't know, then you're new here. Okay? So if you're not new here, you already know I'm a very big fan of Demwa FB, and I'll always be, okay? So, guys, I watched this interview, and Demwa FB was spilling some beans, so let's react to it, guys. Nimejaribu kila kitu. Nimecheza Premier League ya Kenya for 5 years. Premier League? Mimi ni footballer, ndio maana mwili yangu iko hivi na iko flexible. Nimecheza for 5 years. Football ya Kenya ilipi, mademo hawalipi. Nikaachana naye nikakuja kwa comedy. Ningekataa kummake it, ningetafuta kitu kingine because the end of the day I must make it as a legend. Bila nilikutana naye kitambo hata si saa hii last year nikihit TV akaniita kwa show yake. But alikuwa anapenda mchezo sana. Alafu najua mimi nikiendanga site naanza kusoma mtu Obina alikuwa anapenda mchezo. Sikujua kama ni yeye ndio Obina. Alikuwa anapenda mchezo akaniuliza kama umekula nikasema hapana akaniambia itisha food nikaitisha. Yes. Umelipa belt. Sasa Obina akakuwa my friend. Yeah. Kwanzia hapo nikakuwa napenda tu Obina but siwezi mwasesi unasema huyu ni celebrity mkubwa hawezi associate na upcoming. Ikafika mahali tena kuna time nika DM nikasema naomba enda vya akaniambia come. Wow. Nikakam. So akakuanga friend but ile uwezi mwasesi but nilikuwa namtexting mambo hivyo tu. But by time nikawa naye this year ai wa Kenya wakamwambia pana tunahitaji ku work pamoja. Yeah. Juu Obina ni kama naye tunafikiriangi tuseme. Yes. Nikakam. For now celebrity crush ni Kenya for now. Apart from Rapudo. My celebrity crush is Karl Graf Jones. The only man with the six pack. The rest ni vifua ndogo ndogo kama mwiko. Outside Kenya anaitwa Kevin Hart. Type of man. Siwezi anza kusema hapa ati magold fearing awe na pesa awe na gari no. Yes. Before nifikirie rich person you must think about your father. Ladies, ukianza kufikiria you want a rich guy, remember your father. Angekuwa rich guy mama yako angekuwa anapitia. So for me, mimi mwanaume mwenye nataka kwa maisha tusaidiane ku build utajiri. Or else akiwa rich ni kuwe rich. Sitaki sahi kuset standard nataka rich na mimi kitu naweza offer tu what do you offer sir lady. Yes. Sitaki maswali. Hiyo time akakuwa rich because I'm rich. But me I'm rich in the heart. Mimi naenda zaa mpaka Yesu arudi ndaza lakini sitazaa wengi sana. Kama wangapi? Ndaza kama watoto wanne. Mungu nisaidie na twins mara moja tufunge chapter. Ingia kwa umbea. Kama unajua uko na mbegu ya twins DM me. Yes. Comments mingi zinanipashanga kwanza nimekuja ku realize unapata wengi mademo wengi wenye na crush Obina wanaweka grudge kwangu wananitukana. Oh una force issue na Obina nini? So for me I'm not forcing issue that is my boss and I love him as my husband basi. Yes. Yeah, yeah. So guys mimi si dealing na ma haters. Na ukiangalia mimi nimepeana comeback na kuanga tu your fans. Sinanga time ya kujibu ma haters. Kitu nizaambia haters mali nimetoka ni faa. Comment yako hizi fanya nisite my friend. Unanipasha na nunua gari na nunua Range Rover na nunua maisha. For mimi nileta hizi nirudisha nyuma mali nimetoka. Maisha yangu ya past yenyewe ilikuwa hate. Sasa wewe ukinichukia sasa hii my friend you have long time to wait. Yes. Wewe nichukie tu. Mimi ukishanichukia umenipiga mileage I don't care I don't give a fuck. Hate me, take me nowhere. Mimi na grow na naabudu Mungu. Kitu yenyewe ni make angry ni wazazi yangu tu akiwa nao hana amani. Only that. Yeah. Hizi vitu zingine wanajua ku handle. Kitu natakanga ni wazazi wangu wakae na peace of mind. Jua I always pray to God wasiipata pressure. Yeah. Wasikufe mapema. Jua wazazi wame struggle kwa life. Nataka wakuje waishi maisha kina Mike Songo. So nataka ni wasi happy. Ukitaka kunikosea guza wazazi yangu. God is everything. Juu kitu ya kwanza I pray hard. Mimi huwa naomba sana every day I always pray. Mpaka nimefika kwa life nimetafuta my spiritual friend. Anaimbianga Prophet Awori. Anaitwa Brother Samuel. Nilimtafuta nika DM nikasema I need you in my life because nimeanza kutafuta pia spiritual friends. Niko na washarati wengi. Sasa yangu ni mniondoko peke yake. Yes. So nikatafuta watu kama kina Brother Samuel because for life I need God na naombanga God anipe wisdom. I always told God guide me and give me wisdom. Yes, otherwise niweza pewa sana wa keep on shining tusichukiane tukue na upendo. Ukienda mahali juu for me watu unaulizanga wewe ni demo gani Kenya ukikupea hivi unamwachia stage nasema uinja because wachani bikilapia wenzetu na tupendane. You see? Yes. Juu mimi napenda mimi kusema ukweli mimi nasemanga mimi ni fan wa Chris Kena uinja Flago yani mimi nakuwa fan yani juu napenda kazi yao. Yeah. You see?
So mimi napenda wasanii wote, yeah. Sina chuki na msanii yoyote. Mm. Ukiwa na kazi wewe nipi ni ile tupige. Yeah. Yes. Ningekuwa na 1 million kitu ya kwanza. Nasaidia poor people. Ya pili, nasaidia wenye wana wazazi orphanage. Unaambianga God, nikikuwa na pesa nitasaidia orphanage. Na pia nikiwa na pesa, nikiwa na milionea, nikiwa na compound. First of all, let's clap for Demo FB. Tumklapie tu Jojo swali ya mwisho yenye amejibu. Akiwa na pesa atafanyia nini? Akiwa na pesa moba atafanyia nini? Atasaidia watu wajiwezi, atasaidia children, street children, atasaidia watoto wenye wana wazazi ma orphans. Tumklapie manze. That's humanity. That is what we call humanity, guys. If you don't know, that is called humanity. You know why? Because God amekubless. Amekuweka kwa opportunity yenye uko na mandate ya kusaidia mtu mwingine. Help the needy. Help the needy, man. Ndio maana God anambless. Mnaweza kuwa mnajiulizanga mbona Demo FB ana move hivyo? Mbona anakimbia hivyo kimaisha? Because of that spirit of helping others. You feel me? Yeah. W Demo FB. W on the chat. Nimecheza, mimi nimejaribu kila kitu. Nimecheza Premier League ya Kenya for 5 years. Premier League. Mimi ni footballer ndio maana mwili yangu iko hivi na iko flex. Nimecheza for 5 years. Football ya Kenya ilipi, mademo hawalipi. Nikaachana naye nikakuja kwa comedy. Ningekataa kumake it, ningetafuta kitu kingine because the end of the day I must make it as a legend. Bila nilikutana naye kitambo hata sister. Guys, that is the spirit we have. We need to have. At the end of the day, you need to make it. At the end of the day, you need to make it in life. No cap, guys. No cap. At the end of the day, there are people who depend on you. There are people who look up to you. You'll have children. You don't need them to suffer. Come on. At the end of the day, we need to make it. Kila mtu, come on hii video. Let's adopt to your spirit ya Demo FB. Yamecheza EPL ya Kenya ladies for 5 years. Unacheki, 5 years. EPL, oh, we all know football Kenya manze iko down, watu wapewi pesa, si ndio? Akaachana nayo. Akaanza comedy. Umesikia chenye amesema? Kama comedy inge pay, lazima angetafuta kitu kingine yenye itampay. Yenye itampay do, because at the end of the day what we need is survival. No cap, guys. At the end of the day we need to survive so that we can make it in life. Na cheki. Yeah, so guys, If you are a fan of SK Chronicles, if you are a fan of Demo FB, that's the spirit. At the end of the day, we need to make it. No cap. Sai last year, nikihi TV, akaniita kwa show yake. But alikuwa anapenda mchezo sana. Alafu najua mimi nikiendanga site, naanza kusoma mtu Obina alikuwa anapenda mchezo. Sikujua kama ni yeye Obina. Alikuwa anapenda mchezo, akaniuliza kama umekula, nikasema hapana, akaniambia itisha food, nikaitisha. Yes. Umelipa belt. Sasa Obina akakuwa my friend. Yeah. Kwanza hapo nikakuwa napenda tu Obina but siwezi muassess, unasema yule ni celebrity mkubwa, hezi associate na upcoming. Inafika mahali tena kuna time nika DM nikasema naomba enda via, akaniambia come. Guys, nikakaa. Listen. Listen. Kuna watu wanaitwa destiny holders. I don't know if you know that. Sijui the destiny bearers ama destiny holders. But once umemeet destiny holder wako, manze, that's the beginning of you making it in life. I'm not gonna lie. I don't know how they met with Obina, but you know what? God is good all the time, and all the time God is good. You know, kumit na mse the first day, then ananza kukuliza kama umekula, ananza kukuliza kama umelipa bolt, ananza kukuliza kama umelipa food. Like bro, that's not obvious. You see obvious, you don't know each other. This is the first time you guys are meeting. Amekubaya food, amekulipia bolt, bro, that's crazy. I mean, you know, it's the first time you guys are meeting na anaku, yani ako concerned. Ako concerned kujua uko sawa, umefika fiti, nini nini vitu kaa hizo. That's greatness. I don't know, but I feel like Obina saw something in Demo FB. And he was not mistaken because honestly speaking, it is so transparent that Demo FB is talented. No cap, guys.
nataka kuanga friend but ile uwezi mwasesi but nilikuwa namtexting mambo hivyo tu but by time nikawa naye this year ai wa Kenya akamwambia pana tunahitaji kuwork pamoja juu bila ni kama naye tunafikiriangi tu same na inakaa. For now celebrity crush in Kenya for now okay, apart Rapudo. From Rapudo my celebrity crush is Carl Graf Jones the only man with the six pack the rest ni vifua ndogo ndogo kama mwe outside Kenya anaitwa first of all they must be ana to enjoy because imagine yeye na OG wamesimama hivi kando ati sasa OG ati the MFB sasa ni dem ya OG wamesimama hivi kando hey OG ni giant bana na wait Calligraph wako na six packs. I didn't left it that way. Honestly speaking, mi sikuacha OG akiwa na six packs. No cap, guys. No cap, najua wako na muscles and stuff like that. Lakini sikumwacha na six packs. Okay? Yeah. Alafu, guys, manze Kenyans tumesaidia demo FB sana. Because, after they did their interview, wa Kenyan ndio walianza kuinsist. Walianza kuinsist wako wanafanya videos na nani? Now Gobina, and that's where everything started. That's where that's where the MFB blossomed, and that's where everything began. That's why what she has now began. You feel me? Yeah. I said it's anaitwa Kevin Hart. Type of man. Siwezi anza kusema hapa ati magoid fearing yawe na pesa awe na gari no. Yes. Before nifikirie a rich person you must think about your father ladies ukianza kufikiria you are a rich guy remember your father angekuwa rich guy mama yako angekuwa anapitia so for me mimi mwanamume mwenye nataka kwa maisha tusaidiane ku build utajiri or else ikiwa rich ni kuwe rich ladies sasa sasa ku set standard nataka rich na ladies you do you realize the mentality ya demo FB. Do you notice her mentality? Ladies, I'm speaking to you right now. Do you notice her mentality? Ni sawa. Maybe madem wengine watasema, oh, ni venyana sura, ni venyana figure, ni venyana matako and stuff like that. But do you notice her mentality? That's everything. That's a turn on. Yoni green flag, I mean. Kwa mdem. Yani dem akifikiria hivo. Manze, manze, that's so great. That's amazing, manze. Because one thing, if you have that mentality, hautatumiwa na wanaume ati kupata pesa. No. Hautakuwa unapeana mwili yako kwa wanaume ndio upate pesa. No. So, ladies, please, kindly, have a mentality ya demo FB. Usitafute mwanaume yako na do, na we una do. Usitafute mwanaume anajituma ndio apate tu do kidogo kidogo. Na huko hapo unataka kukula pesa yake kidogo. Ata invest lini? Hiyo pesa yake atakupea ama atatumia kwa maisha yake ama atapea wazazi wake ama atatumia kwa familia yake. Honestly speaking. So, before you think of a rich man, think about yourself. Think about your father. Alikuwa rich. Kama hakuwa rich, you are lacking something in your head. Okay? Yeah. Learn that from the mwili. Kitu naweza offer tu anabadi offer sasa leo yes. Sitaki maswali. As your time akakuwa rich because I'm rich. But me I'm rich in the heart. mimi naenda zamba guys wa rudi ndaza lakini sasa wengi sana. Kama wangapi? Ndaza kama watoto wanne. Mungu nisaidie na twins mara moja tufunge chapter. Ingia kwa umbea. Kama unajua uko na mbegu ya twins DM me. Yes. Comments mingi zinanipashanga kwanza nimekuja ku realize unapata wengi mademo wengi wanyona crush Obina wanaweka grudge kwangu wananitukana oh una force issue na Obina nini so for me I'm not forcing issue that is my boss and I love him as my husband basi yes so guys honestly speaking that hiyo ni jealousy I'm not gonna lie demo na unaendaje kwa comment section unasema demo FB ana force issues kwa Obina surely dem unaendaje kwa DM ya demo FB unamwambia ti ana force issues kwa Obina surely speak bro that's hiyo ni nini sasa surely how desperate are you girls you don't want to see this girl succeed I'm talking kuona ki level up kwa maisha at least I'm talking kuona ki transform lives because mentality ya demo FB ni very unique na very special. Because first of all, ile maisha amepitia huko shago,
inamfanya kuwe tough na kuwe na ile human heart ya kusaidia mtu na watu. That's why she said akipata pesa mob anasaidia maskini, anasaidia street kids and stuff like that. So when mwanamke uko hapo unaanza kuambia demo FB ati ana force issues kwa Obina. Think about your lives, come on man. Mimi si dealingi na mahaters. Na ukiangalia mimi nimepeana comeback na kuanga to your fans. Sinanga time ya kujibu mahaters. Kitu nizaambia haters, mali nimetoka ni faa. Comment yako yazifanya nisite my friend. Unanipasha na nunua gari na nunua Range Rover na nunua maisha. For mimi nileta hizi nirudisha nyuma mali nimetoka. Maisha yangu ya past yenyewe ilikuwa hate. Sasa wewe ukinichukia saa hii my friend, you have long time to wait. Yes. Wewe nichukie tu. Mimi ukishanichukia umenipiga mileage. Guys, you heard that? Umesikia hiyo? Hatuna time ya haters. And that's why you are not responding to your hate comments. You are not responding to your hate DMs. You are not doing that. Because si time yetu ni very crucial. Time yetu ni very special. Si tuko hapa ku grind, ku change lives, ku change our own life. Because maisha yenye tumepitia huko nyuma ni tough sana. You heard? Maisha yenye demo FB amepitia nyuma. Ukikompia na hiyo hate comment yako ndogo hivyo, comment yako moja mbaya, hiyo si kitu. So you are wasting your strength, you are wasting your keyboard typing. What do you hate, bro? Why unachukiaje mtu anajituma? Surely, why do you hate a person mwenye anaamka kila siku kushoot videos, kutafuta brands afanye nazo kazi daily, ndio at least apate do yake? Wewe una hate. Hakuna chenye una do, surely. I don't care, I don't give a fuck. Uh-huh. Hate me, take me, nowhere. Uh-huh. Mi na grow na naabudu Mungu. Kitu nyeza ni make angry, ni wazazi yangu tu wakiwa na wana amani. Only that. Yeah. Hizi vitu zingine wanajua kuhandle. Kitu natakanga ni wazazi yangu wakaya na peace of mind. Jua, I always pray to God, wasiai pata pressure. Yeah. Wasikufe mapema. Jua, wazaya wame struggle kwa life. Nataka wakujua waishi maisha kina Mike Songo. So natakanga ni wasi happy. Guys, you know one thing I'll tell you for free. One thing I'll tell you for free is furaha ya mtoto inakuanga kuona mama yake na babake wakiishi maisha mzuri. And that's why sisi watu wengi tumetoka ushago, tukakuja Nairobi, tukaacha wazazi wetu ushago, tukuja hapa to grind after dough, then we'll go back there and make their life sweet, make their life soft, good life. You feel me? Because the happiness of a soul is the source of the soul. And the source of the soul is our parents. So, if you want to be happy, just do you. Do the best you can to make sure they are happy first. You feel me? Yeah, so guys, at the end of the day, it's not all about us. So, stop hating. At the end of the day, you are just trying to make our background, watu wako nyuma yetu, happy. Because we have parents who depend on us. We have children who depend on us. So at the end of the day, it's not all about us. It's all about people at home. People who struggled to raise us. People who struggled to pay our school fees. As well, ipitia maisha. That time, maisha ilikuwa ngumu sana. Sio kasa hii. So we are just struggling here to make them at least feel appreciated. You feel me? Yeah. Kunikosea guza wazazi yangu. God is everything. Juu kitu ya kwanza, I pray hard. Mimi huwa naomba sana. Every day I always pray. Mpaka nimefika kwa life, nimetafuta my spiritual friend. Anaimbianga Prophet Awor. Anaitwa Brother Samuel. Nilimtafuta nika DM nikasema I need you in my life. Because nimeanza kutafuta pia spiritual friends. Niko na washarati wengi. Saga yangu ni ya miondoko peke yake. Yes. So nikatafuta watu kama kina Brother Samuel because for life I need God. Yeah. Na naombanga God. Day, guys, at the end of the day, let me tell you, at the end of the day, we just need to go back on our knees and pray. Ask God whatever you want. Ask God what you need in life. Ask God for the light. Ask God for the favor. Ask God for the protection, for the blessings and stuff like that. At the end of the day, we all need God. At the end of the day, trust me, we've seen Demo FB grow. Tumemona kutoka from zero. Sayako hapo 7-6. We've seen her grow. And you can hear, anasema, God is everything. I may have to pray hard ndi afiki hapo mali yako. Sawa? So at the end of the day, ataka tuna grind, we all need God, guys. No cap.
and pay wisdom. I always told God, guide me and give me wisdom. Yes, so otherwise niweza pewa sana wa keep on shining, tusichukiane, tukuwe na upendo. Ukienda mahali, juu for me watu unaulizanga wewe ni demo gani Kenya ukikupea hivi unamwachia stage unasema uinja, because wacheni tukilapia wenzetu na tupendane. You see? Yes, yes. Juu mimi napenda, mimi kusema ukweli, mimi nasema guys, you felt that? Mmefeel hiyo? Personally mimi nimefeel. Success yangu isifanye mtu a fail. Success yangu is reciprocate to someone's failure. Let's clap for others. Mtu akimake it, kama mse ni mbigi, kama mse ni mnoma kwa kitu, clap. Mwambie we ni mnoma manze, we ni mzii. And that's how God will bless us. And that's why God ame bless them FB. Because at the end of the day, akonole mse anasema unim deadly. Unim deadly. Mimi na come, lakini we ni mnoma. Learn to appreciate others. And that's how blessings come. Okay? Yo, guys, with that being said, I love you so much, Team Demo FB, Team Baby, I love you so much. Let's keep on, manze, spreading good vibes. Share this content to as many people as possible. Tell them to subscribe, okay? With that being said, peace out.